chukua muda na kuomba, kwa sababu hawa watu wanahitaji hiyo maji. Tafadhali kwa sababu waziri wako hako hapa ama pia sako hapa, tuweze kuona kama watapata pesa ili tupate hiyo maji, kwa sababu hiyo maji ilikuwa isaidia wote ambao wako hapa. Ilikuwa tuweke kiosk kwa kila eneo ili watu waweze kupata maji. Jambo la pili, Your Excellency, nakushukuru tulienda na wewe Suswa wakati ile tulikuwa tunapeana maji pale Suswa. Hiyo sasa maji imefika pale Suswa, na sasa hizi wananchi wanakunywa maji. Na nashukuru kwa sababu ile ingine ambayo umetupea ya DCK ya Naifasha sasa imekuwa awarded. Sasa hizi wameenda kutembelea, sasa wale wananchi wote watapata maji. Na nakushukuru sana kwa hiyo. Wananchi wamezungumzia mambo ya electricity. Ni kweli kabisa, na ninafikiri hii tumepelekea kwa CS wa energy bwana Chirchir, na tukamuelezea ya kwamba hapa Kilgoris ama Transmara wako na 10% ya electricity connectivity, na tunaomba kama ingewezekana pia ipande, kwa sababu mashule nyingi inataka electricity. Hata hii computer cell, hata hii hub leo tumeanzisha hapa, inatakikana tutumbie electricity na wifi na hizo mambo zote. Hatuwezi fanya bila stima. Hizi mahospitali ambayo mimi nimejenga hapa ambayo ni maternity wings, zingine zinahitaji stima, na kuomba Your Excellency utusaidia na hiyo. Barabara, mimi najua tumezungumza na wewe kwa undani, na nitasema tu hao wananchi wasikie. Tulikuwa tumeomba rais kwa kila constituency, hizi constituency zetu sasa zimefika 9, at least tupate barabara moja ya lami, moja tu. Your Excellency, tunajua uko na inji kubwa ambayo unafanyia kazi, lakini tunakuomba at least one tarmac road between 40 to 70 kilometers. Unajua hapa kwa kaunti yetu ardhi ni kubwa, so tunahitaji barabara. Lakini kuna moja ambayo kila mtu ameimba hapa, na labda nikuelezee kama gavana wako, ile barabara ambayo speaker alikuwa anazungumzia ambayo inatoka pale Migori na ikapita pale Lorgorian, naye pia imekuja mpaka imefika hapa, na imefika karibu 38%, 16 kilometers out of 40. Tunakuomba Your Excellency, kwa sababu hawa wangwana wamerudi juzi, tunakuomba utusukumie ili barabara tumalizie pale tuanzie pale 16 kilometers imeishia, iende mpaka Kilgoris town, na kulikuwa na pia itengeneze pale Kilgoris town, kwa sababu hiyo ndio town kubwa ambayo tuko naye hapa. And Your Excellency, mimi najua wewe ukisema kitu hiyo barabara itaisha mara moja, 40 kilometers iisha, lakini wamefanya 16. Tunashukuru, lakini inaenda polepole.